chachari, vijana mpendwa, na wale wengine wote ambao wanakuja siku ya leo. Sasa ngoja tuone Governor Sonko, naye pia anaingia. Governor ya watu, governor mpendwa, governor ambaye amejitolea kabisa kuhakikisha anafanya yole ambata ambaye anaweza. Sio kijana mchache, ni kijana machachari, na machachari yake yataonekana kwa vitendo za kazi. Karibu governor, tunakupenda na tunakukaribisha. You are our own and we are happy that you have come to join us today. We have been wondering where you have been, but we know you have a busy schedule, but it's good that you are now here with us. Karibu sana governor. Police band.